photo. Something will kill a man. I would like it to be warm. To be wet and slippery. Oui, petit, vous êtes à moi, bien, ami, bien, t'as mon coup de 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 What is this? Jesus, Jesus. Mama yako kunyumba hakuna tai yakula sasa. Pale mwanangu yangu mamba nao huko na telefobia. Si wewe ndio unipatia telefobia peki wangu. Bana nasema mambo kuna liza ngaka kunanipatisha wewe unatoka huko bando bado bana yasona kwa mfumo kwa mtu watu kwangu tena. Nirumie kutu. Kama ni njala unasema kama ni njala unasema. Sasa kunyumba hapa hakuna tai yakula. Eski mimi nasema why? Kama ni angavi unaleta na bulu, angavi unaleta na bulu, mambo tu ya kule. Kwa nisema, nasema kwangu niku na njala, hivi ni hapa na mutachaya, mutachaya kwenye mtu nato. Matia ukule wenye angala kato. Kanatosa kistole munga futula ndani. Kuikulia ni njala tu, kuikulia ni njala. Nikateke kena barikani kato.